Instruction! Charlie team! Charlie team! Three round! Go! Charlie team! Three round! Go! Charlie team! Three round! Go! Center team, zero, fire! Section! Section! Rapid, fire! Exchange, kama unaona umekuwa ngumu. Galo, watu wanamalizwa. Get away. Kocha. Galgalo. Galgalo goni. Haya. Pige rapid. Kama zui. Nini? Haipigi. 1 gig tu zini. Tari ile. Eh? Ile ni tari. Juu, nua juu. Kone galgalo jini. Acha. Well done ya kulima jini. Goja. Mmoja bado hapa. Goja ya galgalo tuone. Goja kidogo. Nyorosha nyororo nani? Kok. Nyorosha bel. Aha. Ah, piga. Tumuonyesha kazi nyingine ina kamuli. Na hiyo mikono iko mahali pabaya hiyo. Ah, hivyo. Piga. Zuri. Piga yote hizo. Piga. Inakata inakwama. Ah, nani ndio bunduki tegemeo. Ukipiga ukamatilie trigger mmemu. Usitoe upige trigger. Ila ichukui. Wajana naye. Leta uone kama itafika. Ile stability. Leta hiyo nani? Galgalo. I love wind your tegemeo, my friend, to go to Belembele. When you build a idea, give me the Kamado Namukolo. Melok. Hello.
Kwani nyororo ikikuwa mrefu kwa hiki tunaleta shida. Nimesha toka. Sijaribu hizo tano na hapo. Upiga non stop kama inaweza asipoachilie ina kwa menyewe sasa ilikuwa menyewe tu ndio ikaba na kama piga kama bila kuachilia weka hapa kwa back naona ikanga hapa hii mkono hapa si yanisha chini weka over the ball koko mujaribu ipeana hii misha karabu cha Kenya peana hii hebu galgal jaribu tuone kujaribu hii toa hiyo nyuma shida ni hiyo link hiyo ni kutengenezwa hii hii hata iko leto hiyo afadhali sige tukimejesa sasa hivi ile